I feel very sad. So moving forward to say the word, miracle baby anaumia pale bro. What will my politicize? Interesting zake ziko nje. And God forbid anything happens to that guy. Don't have not what a changa. So achangiwe saa hii. Achangiwe saa hii. Now, Eric, talking about miracle baby, during Chira's burial, the wife, Katru, alipull up na gari kubwa, gari kabisa. Now, what walikuwa na comment pale, hizi ndo pesa anachangiwa kutumia. Do you think kuna anything other than, yani hizo pesa zinaenda kwa mwanamke wake ama? Ni sawa, hata kama kibai gari, si tunachanganga pesa. Mindi kuchanga leo 3M, kitu tafanya nao ni wewe. Kujua unambio kuna shida ya rent ama nyumba ni ifike 3 million ubai gari. Muse manga, nikisha fanya sisi kwa sisi yende mtu. Akibai gari, akienda usi, akilipa rent. Hiyo sasa ni wewe na Mungu wako. Wana get. But I think pia tusi limit watu. Ati sasa juu aliomba mchango. Akuje kwa barioli ya nani na bike. Na baisikili ama kuja ametembea, amesweat. Lips zake zime dry. Watu waseme guy ndio ule. Guy na wanateseka. Guy na ni ukweli. Una get? Pia ni sawa tu. Mtu akiendesha bike, akiendesha gari. Let's not read so much into these things. I think even though we're a blessing in our work. Okay. Lastly, kwa hiyo story ya Bindi, the Rastafari guy. Now, I was with the president. I